Habari za mchana huu, kama kawaida, Dayari Papa TZ 7 tunakuja na vitu vizuri, vitu vikali kama hivyo. Hiyo ni nyumba kama inavyoonekana, hiyo ni nyumba ya ambayo haijaisha, mtu unamalizia. Hiyo ni nyumba tunaiuza, hiyo ni nyumba inauzwa milioni 17. Inauzwa milioni 17. Inauzwa milioni 17. Hili ni eneo lake la mbele kama unavyoona. Hiyo ni nyumba, alafu ukija hapo yule ni jirani yule pale mbele, alafu hii ni barabara ambapo nimesimama mimi ndio inaenda kule mbele. Hii ni barabara ambayo inaenda kule mbele. Naomba nikuonyeshe mipaka. Ngoja ni seti bwana. Haya. Naanza kuonyesha mipaka. Wa kwanza ni hapo. Hapo aliposimama tunaenda hapo aliposimama, ni hapo aliposimama, tunaenda tena. Hiyo ni nguzo nyingine, alafu tunarudi hapo aliposimama, alafu tunaenda tunaonyeshana hivi polepole, ili hata ukisema unakuja ndio tunaendelea kuonyesha mipaka. Hapo aliposimama hapo, tunaendelea hapo kama unavyomuona, tunaendelea. Ili banda hili unaoliona hapa liko ndani ya eneo hilo, hapo tunaendelea. Hapo hilo jiwe unaloliona hapo, tunaendelea. Hilo jiwe hili hapa hili, tunaendelea. Hapo katikati hapo kuna jiwe ili hapa, humu kuna nyasi, humu kwenye nyasi hapa pia kuna huu mti, kuna kisiki tu hapo unachokiona mwarobaini. Haya, nyumba yetu ndio hii hapa, hii ndio nyumba yetu hii hapa bwana. Hii nyumba iko Kelege. Hii nyumba iko Kelege, sehemu moja anaita. Hii nyumba bwana ipo Kelege, sehemu anaita Matumbi Bondeni. Kitoka pale la mikubwa mpaka unafika kwenye hii nyumba yetu ni kama umbali wa kilomita moja pointi tano. Kilomita moja pointi tano, ninavyoongea na wewe nipo saiti. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa nje ya nchi, wale wenzangu wa nje ya nchi, hiyo ni sehemu ambayo inafaa kwa kuwekeza. Unaweza ukajenga kama unavyoona, hao ni majirani, nyumba yetu bwana ndio hii hapa. Sasa kinachofuata ninaomba nikuingize ndani. Ndio kinachofuata sasa hivi. Haya, na hapa ni ndani, naomba nikuingize ndani sasa. Naomba hiki choo pia kiko ndani ya eneo. Ni eneo kubwa ambao ukipiga mahesabu almost ni kama, yani kwa square meter 900 la hili eneo. Ni eneo kubwa, unaweza ukaweka mifugo hapo. Naingia ndani sasa,
Naweza pia ukajenga kwa ajili ya kuishi kwa wale ambao wanahitaji maeneo tulivu. Hata ukitoka kwenye kazini kwako, unajua huko nyumbani. Haya. Hapa ni public. Hii ni public. Samahani, sitakuingiza chumbani kwa sababu tayari kuna mtu anaishi. Lakini ukiangalia tu hivi, unaweza tu ukajua iko ni chumba. Alafu hiyo ni sebule. Alafu hiki ni chumba kingine. Ya. Kwa hiyo na ukirudi hapa nyuma, hii ni jiko pamoja na store. Hii ni jiko pamoja na store. Ya. Vitu vikali kama hivi. Dari papa ndo anawaletea kama hivi. Karibuni sana kwa wale ndugu zetu wa nje ya nchi. Nimeonyesha mipaka yote, kila kitu kwa shilingi ya milioni 17 tu za Kitanzania. Ya, sio kama Maongezi, hakuna Maongezi hapo. Karibu eneo la tukio. Naweza ukanipata kwa 0717671240. Karibuni sana. Ya. Hilo ndio eneo letu la nje. Ni sehemu nzuri, mandhari safi.